mimi kama kiongozi la bunge la wananchi hapa Nakuru. Mimi kama kiongozi la bunge la wananchi hapa Nakuru. Nataka nizungumze kwa maneno yenye ilifanyika juzi. Maneno ya Mandago. Mandago yenye ulifanyia wakaji wa wasingishu. Mimi kama kiongozi itanifurahisha. Ulifanya jambo yenye hata shetani hawezi fanya. Hakuna vile Mandago unaweza chukua pesa ya wazazi hapo wasingizu eti unapeleka watoto wao waende wasome Finland na unaenda unawadampu huko ukisakula pesa. Alafu unakuja hapa ukishikwa unatoa 500,000 na uliiba 1.5 billion. Hizo pesa ulipeleka wapi? Alafu tena unatoa meno yako nje bado una smile. Una smile ukisaiba pesa ya watu. You are smiling my food. Na umesaiba pesa ya Wakenya. Umeiba pesa ya wazazi hapo uwasingishwe. Hao wamama, hao wazee wali struggle sana ili wachukue waliuza hata shamba ili watoto wao waende wasome. Sababu walikuwa wanataka maisha mazuri kwa watoto wao. Lakini wewe unakuja unaiba mpaka pesa ya wazazi. Shame on you bwana Mandago. Na unafaa usikwe. Unafaa uwekwe kamiti. Maana wewe na Mackenzie ni kitu kimoja. Yeah. Hakuna tofauti yoyote wewe na Mackenzie. Unafaa upelekwe kamiti uende uanze kuibia watu through simu. Through uende utumie watu tuma kwa hii namba. Maana wewe na hao wao makonfirm ni kitu kimoja. Hakuna tofauti. Bwana Mandago. Mimi kama kiongozi la bunge la wananchi sijafurahia. Maana hata nikiangalia hizo pesa tujui mali umepeleka 1.5 billion. Mandago mtu akikuangalia sasa hii unakaa mwenye ana hizo pesa. Hizo pesa umesaa kunywa nazo pombe ama umekula nao wanawake. Pesa umesaa kunywa. Toa hizo pesa na karaka. Na kama hautatoa hizo pesa mimi nitakuja nisanye vijana. Nitakuja nichukue wamama na wazazi wenye walichukua uliwadhulumu ukichukua pesa yao. Eti unapeleka watoto wao Finland. Nikuje nichote vitu zako zote kwa boma lako. Boma lako na account yako ikuwe freeze. Maana wewe si kiongozi. Bwana Mandago, umekuwa kwa serikali, umekuwa governor, former governor wa Uasingishu for 10 years. Sasa hivi wa the current senator of Uasingishu County. Na bado unatoka unaiba pesa ya wananchi. Bado unaiba pesa ya raia. Eti umeingia biashara ngapi wewe Mandago? Umeingia kwa biashara ya terrorist. Hiyo maneno yeye unafanya. Hiyo mambo yeye unafanya wewe ni conman, wewe ni broker, wewe ni mwizi. Umeiba wakazi wa wazazi wa Uasingishu. Watoto hao wa mama wamestruggle sana ili wapate hata pesa. Wengine wameuza mpaka mashamba. Na una aibu. Mimi natetea kila Mkenya. Mimi natetea kila mwananchi. Sasa hii natetea wakale wenye uliwaiba pesa. Ukiwadanganya. Na mimi naambiaga watu, chungeni na hawa watu wenye wanatoanga meno yao nje kila saa. Hawa watu ni waongo tupu. Toa pesa. Hawa wenye wana smile, wanapenda kusmile na meno kama ule gachagwa na huyu. Ah, ni kitu kimoja tu, hakuna tofauti. Wanapenda kuonyesha meno yao ili uone ni mtu mzuri. Kumbe ni fisi mwenye amevaa kwa ngozi ya kondoo. Sasa bwana Mandago, mimi nakupea warning. Tafadhali regesa pesa yenye ulichukua kwa wazazi. Na mimi nashukuru sana. Kuna msichana mwingine nilimuona hapa juzi. Alitoka nje akakwambia live. Na huyo msichana nilisikia analilia kazi hana kazi. Bwana koti moja huyu governor wa Uasingishu. Koti moja governor wa Uasingishu. Tafadhali pea huyo msichana kazi. Maana huyo msichana is very courageous. Huyo msichana anaweza fanya kazi vilivyo. Pea huyo msichana kazi, aanze kuhudumia wananchi. Maana tulimuona akisimama akiambia ukweli, akitetea wazazi wenye waliibiwa na bwana Mandago. Mandago, kama uko na biashara ingine na serikali pia utuambie. Maana tuliona koti ikikutetea. Wewe uchunguzi gani yenye inafanywa? Uchunguzi gani yenye nafanywa na ulisaiba mtu na unatoka na 500,000? Koti ya Kenya, tunataka tujue. Mkenya, mimi kama kiongozi la bunge la wananchi hapa Nakuru. Seriously, hauwezi jipeleka? Sikia.
Ni aje mrembo? Hajatuma fare. Seriously. Hawezi jipeleka. Sikia. www.motobet.com. Cheza yo crash game. Mwanamke ni kujiamini. Vile kana panda, ndio pesa yako inapanda. Una cash out before he crash. Alafu ashtukie umefika kwa mlango. Ding ding. Ni aje babe? What a man can do, a woman can do better. Cheza. More to bet, more to win.